Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha kubobea andikoni. Bobea andikoni, na tunaendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia kwa vijana kuanzia miaka 19 hadi 35. Na tunaendelea na mwongozo wetu huu wa kujifunza Biblia wa robo ya 4 ambao una kichwa kinachosema kitabu cha Yoshua. Kwa hiyo katika miezi hii mitatu tunajikita kuangazia vizuri kabisa juu ya kitabu cha Yoshua. Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa ulinzi na ukuu wako. Tazama muda huu tunapoingia kujifunza maneno yako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Amen. Na leo nipo mimi Baraka Tosi, lakini nikiwa naye bwana David Mungara, na tunaangalia katika somo la 4 ambalo lina kichwa kinachosema ng'ambo ya Yordan, na tunajikita zaidi katika kuangazia Yoshua 3 na Yoshua 4. Na hapa tunaanza kwa kuangazia namna ambavyo wana wa Israeli wanatakiwa wavuke mto Yordan. Kwanza tunaambiwa juu ya namna mto Yordan ulivyokuwa. Mto Yordan ulikuwa ni mto ambao unapeleka maji yake katika bahari kadhaa, na bahari ya kwanza ni bahari ya chumvi. Yeah. Bahari ya Dead chumvi Sea. hivi ndio hiyo bahari Mfu. Yeah, Dead Sea. Bahari Mfu, lakini pia ilikuwa inapeleka katika bahari ya Galilaya. Lakini tunaambiwa pia wakati wa kiangazi huu mto Yordan ulikuwa unakuwa mfupi sana, kiasi kwamba ilikuwa ni rahisi kuupita au kuuvuka, kwa sababu ulikuwa na futi chache kabisa. Tunaambiwa futi 2 hadi 10 ambazo ni kama nusu mita mpaka mita 3. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa ni mto mdogo sana au mfupi sana. Kina kifupi sana kwa mtu kuvuka. Lakini sasa tunaona unaelezeka kama ni muujiza. Kwa nini uwe ni muujiza kama ilikuwa ni rahisi kiasi hiki kuvuka? Kumbe tunakuja kugundua ya kwamba hakikuwa kipindi cha kiangazi. Ilikuwa ni kipindi kingine kabisa ambapo mto Yordan ulikuwa umefurika. Yaani tunaweza tukasema zaidi ya kwamba kulikuwa na mafuriko katika mto Yordan. Kwa hiyo haikuwezekana kuvuka kirahisi. Na hii ndio mada ya siku ya kwanza kabisa ambayo inasema mafuriko ya Yordan. Lakini jambo kubwa ambalo tunaliona hapa ni kwamba kwa kila jaribu ambalo linakuja ili kudhihirisha ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo hata kwa wana wa Israeli tunaona wanapoona wanafika katika Yordan na wanakutana na mto ambao umefurika, hili linakuwa ni jaribu kubwa, lakini halipo kwa ajili ya kuharibu, lakini kudhihirisha ukuu wa Mungu kwa mataifa mengine pale ambapo wana wa Israeli watakapovuka mto huu. Na hii inatupeleka katika mada nyingine ambayo inasema kusonga mbele kwa imani. Kaka Mungara, karibu. Naam. Asante. Kama ambavyo tumeona, mto Yordan ulikuwa umefurika wakati wa kipindi cha mvua nyingi. Na unafurika kipindi cha mvua nyingi pia ukichangiwa na uyeyukaji wa barafu katika milima. Na hivyo inapelekea mto unakuwa na maji mengi sana. Lakini pia kabla hatujafika huko, nikukumbushe tu ya kwamba ilikuwa kuna uwezekano mkubwa wa 100% wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri mpaka kufika nchi ya Kanani bila kuvuka mto wowote, wakipitia njia ya kusini. Lakini sasa Mungu anawapitisha kwenye njia ambayo itakuwa na vikwazo, itakuwa na changamoto kadha wa kadha, ili kusudi aweze kuimarisha imani yao, lakini pia awakumbushe kile ambacho walikuwa hawajakiona wengine, kwa sababu tunaambiwa kwamba walioshuhudia upasukaji wa bahari ya Sham wengi walikufa kabla hawajafika Yordani, na ambao walifika huenda walikuwa ni wale ambao walikuwa watoto ambao kumbukumbu zao kwa wakati huo zilikuwa zimepotea au hazipo kabisa. Na wanapofika hapa wanakuta mto umefurika. Inakuwa ni changamoto kwao. Ni changamoto kwao kwa sababu sasa maji yamefurika, yanavuka mpaka juu ya kingo za ule mto. Na inakuwaje sasa hapa? Ndipo Mungu anatoa maelekezo ya kwamba
inawezekana kuvuka, ila ni kwa imani tu. Unajua haya mambo kwa wakati ule na hata sasa, bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na hivyo mbinu ambayo ilitolewa na Mungu ni kwamba wale makuhani watalitoa sanduku la agano na hatimaye wataenda nalo mbele. Wakati wakiwa mbele, wana wa Israeli wanapaswa wawe umbali wa kilomita 1 nyuma wakiwa wanawatazama. Na sasa wanapokaribia kufika kwenye mto Yordani, ukingoni pale kabisa, wanashangaa hata maji hayatishiki. Lakini kitendo tu cha kuweka miguu yao katika maji, ndipo sasa mto unasimama. Maji yanayotokea upande wa chanzo cha mto yanasimama na hayaendelei na safari. Lakini maji yalioko upande wa mwisho wa mto, kule ambapo maji sasa yanaelekea, maji yale yanaendelea na safari, na hivyo kuacha njia wazi kwa ajili ya wana wa Israeli kuweza kupita salama. Hii ilihitajika imani ya hali ya juu, kama tu ambavyo kwa kipindi cha Musa Sham ilisimama kwa imani. Hakuna mtu anayeweza kupiga fimbo kwenye maji yakasimama. Na ndivyo hivyo ambavyo kwa kipindi hiki tena mto Yordani unasimama. Hakuna uendelezaji wa maji isipokuwa ni imani ya kuendelea mbele kwa kumtegemea Mungu. Tumaini na katika kumtegemea Mungu ndio ilikuwa ushindi kwa hao watu kuvuka kwenye mto Yordani ambao ulikuwa umefurika. Hata sasa ipo mito ya Yordani mingi katika maisha yetu. Kuna changamoto nyingi katika maisha yetu ambazo tunakumbushwa ya kwamba kama ulikimbia kwa miguu ukashindwa, habari gani ukiwa na wapanda farasi wanakukimbiza? Itakuwa ni shida zaidi. Kwa hivyo yapo mambo ambayo yametukatisha tamaa katika maisha yetu kama vijana, yapo mambo ambayo yametuhuzunisha kama vijana, yapo mambo ambayo tukiyakumbuka katika safari yetu ya kuelekea mbinguni tunaona tumekata tamaa kabisa. Hiyo ndiyo mito ya Yordani ambayo inahitaji neema ya Kristo na imani katika uweza wake. Katika changamoto hizo hatuwezi kusimama kwa namna yoyote ile isipokuwa ni kumtegemea Mungu, na kwa imani tukisonga mbele katika changamoto hizo tukijua ya kwamba ushindi ni wa hakika. Amen. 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 Kuna nukuu hapa katika somo hili inasema, leo Mungu anahitaji vijana ambao ni vielelezo vya imani, ambao wataongoza njia na kuwa wa kwanza kukanyaga ndani ya maji. Na tunapoonyesha kielelezo hiki kwa kuwa wa kwanza kukanyaga katika maji, yani kuwa na imani ambayo itatuwezesha tusiogope chochote kinachokuja mbele yetu, tutawaonyesha watu wengine wavutiwe na sisi na wawe na imani kama hiyo na waweze kukanyaga ndani ya maji. Tuwakumbushe tu ya kwamba ni mpaka umekanyaga maji ndipo bahari itapasuka. Amen. Ni mpaka umekanyaga maji ndipo Yordani itagawanyika. Hakuna kurudi nyuma. Tunaweza tukadhani kwamba kuna muujiza. Wakati mwingine tunaomba sana, tunamwomba Mungu sana, lakini hatutamani kuingia katika hiyo kitu, kuianza kwa sababu tunaogopa. Tunadhani itafanyika au Mungu atafungua njia wakati sisi tuko mbali. Jambo lisilowezekana kabisa. Na hii ndio inatupeleka katika mada nyingine sasa ambayo inaitwa tendo la pamoja. Wakati wana wa Israeli hawajavuka Yordan, Yoshua alitakiwa kuwakabidhisha mataifa kadhaa, makabila kadhaa katika maeneo ya mashariki mwa Yordan. Kulikuwa na kabila la Gadi, lakini pia kabila la Reuben, lakini na nusu kabila la Manase. Walitakiwa kukabidhiwa na wakakabidhiwa nchi. Lakini ninachokipenda hapa ambacho ni maagizo kutoka kwa Mungu, wanatakiwa wasibaki huko. Wale ambao wana uwezo wa kupigana wanatakiwa waende mpaka wahakikishe watu wote wamekabidhiwa kule maeneo yao baada ya kuvuka Yordan. Wakishamaliza kila kitu ndipo warudi sasa kuungana na familia zao. Sasa ninachokiona kitu kizuri zaidi hapa ni kwamba Mungu anakataa utengano. Mungu anatamani watu
mnapoanza safari yenu, mnapoanza shughuli yenu, kusiwe na utengano, kwa sababu utengano unasababisha au unahafifisha kazi. Tunaona vita wanavyoenda kupigana huko mbele, au huenda wangepigana baada ya kuvuka Yordan, na walitakiwa kuwa na umoja na uwingi kama Mungu ambavyo alitamani wawe. Yaani kitu kingine ni kwamba utawezaje kupumzika, utawezaje kulala ikiwa wenzako wako vitani, wanateseka, wanapata shida? Na hili ndilo linalotukumbusha ya kwamba yatupasa tusaidiane, yatupasa tushirikiane katika changamoto zote ambazo tunazipitia kama tulianza safari kwa pamoja. Wengi tunaachana njiani. Wengi tunaona safari ni ngumu na tunaamua kuwaachia wengine waendelee. Mungu anaweza akawafanikisha hao watu wakapata hizo baraka ambazo walikuwa wanazipambania, lakini wewe uliyebaki, wewe uliyewaacha wenzio, sio kwamba Mungu atakuacha hivyo hivyo. Wewe utashindwa kuzipata hizo baraka na utafikia katika kupata laana na kuteseka tu. Nilikuwa naona katika lesoni ile ya watu wazima, sio lesoni ile ya watu wazima, hii lesoni katika masomo yale ya kwanza, ya kwamba baraka zipo, na kama wewe hautaamua kuzitwaa, sio kwamba baraka zitaondoka, zitaendelea kuwepo. Na wale wenye nguvu ambao wameamua kutokuondoa imani yao walionayo dhidi ya yale maovu ambayo wanakutana nayo, watashinda. Nini ambacho unacha kuongezea hapo tunapoingia katika mada nyingine, kaka David? Vijana wa siku ya leo wamekuwa ni wakukaa nyuma. Katika kanisa ambapo wakati shughuli za kikanisa zinaitishwa, vijana wengi wamekuwa wakikaa nyuma, ni kana kwamba hizo kazi zina watu fulani. Unaweza ukakuta kwa kanisa fulani limesheheni vijana, 75% ya washiriki ni vijana, lakini cha ajabu ni kwamba ikiitishwa kazi ya kanisa, wanaotokea kufanya hiyo kazi ni vijana wachache. Hili ni jambo ambalo linasikitisha na linatia uchovu kazi ya Mungu. Kitu ambacho Mungu anahitaji, ikiwa ni kazi, twende sote. Amen. Utatambua ya kwamba hata katika nyadhifa kadha wa kadha katika kanisa, vijana wengi wamekuwa wakikimbia. Hawataki kabisa majukumu mazito. Wanasema wana mambo mengi, wako bize, lakini ukiwatafuta vizuri ni kwamba hawako bize, ile tu ni kwa sababu hawahitaji ushirika. Mungu anaitisha, na kama kuna kitu ambacho Yoshua alisisitiza mara nyingi, Musa mwenyewe pia alisisitiza ya kwamba msitengane. Hakikisheni ya kwamba mnashuhudia wengine wakiwa wamekabidhiwa maeneo yao. Na haikuwa tu kwa haya makabila matatu, hapana. Ilikuwa hata kwa makabila mengine. Yaani wakati ambapo wanajeshi wangerudi sasa kutulia kwao, ni kabila la mwisho limekabidhiwa eneo lake la kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hebu fikiria, pamoja na kwamba tunajua ushindi wa Israeli kwa Wakanani haukuwa kwa nguvu zao wenyewe, ilikuwa ni kwa kumtegemea Mungu. Lakini hebu fikiria kwamba Mungu angehitaji wanajeshi 3,000 waende vitani, alafu wanajeshi 2,500 wameshapumzika, wako kwenye nyumba zao kwa sababu wenyewe wameshafanikiwa. Ingekuwa ni ngumu kwa kiasi fulani, ingawaje Mungu hashughuliki na namba hapa, ila anashughulika na utii. Asante sana. Baada ya hawa wana wa Israeli kukabidhiwa maeneo, Mungu akamwambia Yoshua achague watu 12. Na hao wote walitakiwa kuchukua mawe na kutengeneza kama madhabahu fulani ambayo ingekuwa ukumbusho wa yale mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea, na hasa kuvuka nini? Kuvuka Yordani. Ni kwa nini tunaona hiki kitu kinafanyika? Katika ulimwengu wa zamani, kusimuliana visa kilikuwa ni kitu cha msingi sana katika kuhakikisha ya kwamba historia inatembea kuanzia kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Habari zote juu ya namna ambavyo mambo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwa wana wa Israel na amewatendea wa Misri yalisimuliwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na kizazi kimoja kwenda kizazi kingine kupitia nini? Visa.
kupitia hizi alama ambazo walikuwa wakiziweka, zilikuwa ni ishara mbalimbali ambazo wana wa Israeli wakiziona watakumbuka yale matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Nini ambacho tunakipata kwetu leo? Leo hii visa vingi ambavyo tunatakiwa kuvisimulia kwa watu ni vile ambavyo Mungu ametutendea matendo makuu. Lakini wengi katika stori zetu tunazozipiga, unaona kabisa nyingi ni zile tu za mizaa. Lakini kama tungekaa na kuangalia umuhimu wa shuhuda, kwa sababu hivi visa tunavyoviongelea ni shuhuda. Ni shuhuda ambazo Mungu ametutendea mambo makubwa huko nyuma. Hatuna budi kuzirithisha kwa vizazi vingine, ili wao pia wanapotazama hizo story, wanapotazama hivyo visa, waweze kuwa na imani zaidi kwa Mungu. Kuna nukuu hapa ambayo natamani ni isome. Inasema visa ni vya muhimu, hasa vile vinavyosimulia uaminifu kwa Mungu kwa watu wake. Kama Mtume Yohana alivyoandika, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Lakini hatuishii hapo. Juma hili pia tunaangalia juu ya uhakikisho na kutoa uhakikisho. Kaka Mungara, karibu katika hii mada ya kutoa uhakikisho. Mungu anahakikishia watu ya kwamba ushindi ni wa hakika. Katika kipindi kilichopita, somo lililopita au mada iliyopita, tunaona ya kwamba Mungu alichokifanya ni kuwaambia wale makuhani, baada ya mtu wa mwisho kuwa amevuka Yordan, makuhani warudi nyuma. Kumbuka wao walitangulia mbele, wakavuka, ili sasa Israeli wafanye nini? Nao wavuke. Warudi nyuma, wasimame katikati ya mto Yordani, ili maji yadumu kusimama, yani maji yasirudi kwenye msafara wake. Sasa baada ya hapo ndipo watu 12 kutoka kila kabila, mtu mmoja, wanaingia kwenye mto, wanaokota mawe yaliyoko ndani ya mto. Haya ilikuwa ni maelekezo ya Mungu na yalipaswa kufuatwa, kwamba wachukue mawe 12 kutoka ndani ya mto, sio nje. Kule nje alikuwepo mengi, ila kutoka ndani ya mto ndipo sasa watengeneze. Nafikiri ile ilikuwa ni madhabahu ambayo ingesimama kama ukumbusho. Na katika kufanya hivyo ni kana kwamba Mungu anatoa uthibitisho ya kwamba hiyo nchi nimewaahidia, hiyo nchi ni ya kwenu. Kwa namna moja au nyingine, kitendo pia cha kuvuka Yordani ni kuwakumbusha ya kwamba, mnakumbuka nilitoa uhakikisho ya kwamba tutakapokuwa tumetoka katika nchi ya Misri, mwisho wake lazima mtafika kwenye nchi ya Kanaani. Mungu aliahidi ya kwamba hakika hili ni la kwenu, hakika hii nchi ni ya kwenu. Hapakuwa na wakuwazuia, hapakuwa na kuwanyang'anya ile nchi kutoka mikononi mwao, isipokuwa tu ni wao wenyewe waikatae. Na wangeikataaje? Kwa kuto kufuata maelekezo ya Mungu. Ila uhakika wa ushindi unapatikana kwa Mungu siku zote. Ni ukweli ya kwamba Mungu akisema, ili mradi tu amesema, hiyo huwa haipiti. Inaweza isikupate wewe, lakini vizazi vyako ndio vinaweza vikaipata. Utakumbuka Luka 1:37 inasema ya kwamba hakuna jambo ambalo ni ligumu kwa nani? Kwa Mungu. Na ikiwa hakuna jambo ambalo ni ligumu kwa Mungu, kulikuwa na uhakika wa 100% kutoka kwenye kinywa cha Mungu ya kwamba nchi ya Kanaani ni nchi ya Waisraeli. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, wana wa Israeli walikuwa wanakabiliwa na sasa nchi ya Kanaani iliyojaa yale majitu ambayo wale wapelelezi waliyaona. Lakini pamoja na hayo, walikuwa hawapaswi kuogopa. Hawakuwa wanapaswa kurudi nyuma, kwa sababu Mungu ametoa uhakikisho ya kwamba kama ametuvusha kwenye mto Yordani uliofurika, uliojaa kiasi hiki, ni hakika ya kwamba hata hii nchi, pamoja na ukubwa wa majitu, pamoja na silaha walizonazo, pamoja na majeshi yaliyoandaliwa vizuri, sisi tutashinda. Watu wa Mungu, hata sasa katika kipindi hiki ambacho ni kigumu wakati fulani, ushindi ni wa hakika ikiwa tu tunamtegemea Mungu na kufuata maelekezo yake.
Amen, amen, amen. Sasa kuna maswali hapa kadhaa ambayo natamani tuyaangalie na yatatusaidia katika matumizi yetu ya kila siku. Nikianza na swali la kwanza kabisa, labda nikuulize kaka Mungara. Naam. Kwa nini ilikuwa muhimu sana makuhani kuingia ndani ya maji kabla ya maji kujigawa? Kama tumeshaizungumza huko nyuma nafikiri kidogo. Natamani sasa japo kwa uchache sana kama tunaya summarize kwa ufupi. Asante. Jambo la imani linahitaji imani pekee ili kutimilizika. Kulikuwa na haja ya msingi sana ya Mungu kutangulia mbele ya maji. Na kumbuka kuhani anasimama kwenye nafasi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kwa lugha nyepesi ni kwamba ninyi mtakuja baada ya mimi Mungu kuwa nimeshafanya nini? Nimeshapita. Kumbuka kwenye kisa pia cha wale vijana watatu kutupwa tanuruni. Yesu alitangulia kwenye tanuru, ndipo watu wakafanya nini? Wakafuata. Katika changamoto zetu Mungu huwa anatangulia. Ndio maana tunaambiwa kwamba hakuna jaribu ambalo ni ligumu ambalo linaletwa ambalo sisi hatuliwezi. Kwa lugha nyepesi, Mungu alitangulia kupima kina cha maji, alafu akaweka njia. Sasa kwa sababu hiki kina hamtakiweza na kimeshaonekana tangu mwanzo, mimi ninaenda kuwatengenezea njia. Kulikuwa na haja hiyo kwa sababu ya swala zima la imani. Amen, amen. Swali la pili. Ingawa makabila 2.5 yalikuwa yamepata makazi upande wa mashariki mwa Yordan, kwa nini wanaume wao wa vita walilazimika kuvuka Yordan pamoja na makabila mengine? Kulikuwa na ulazima kwa sababu moja ni agizo la Mungu, hiyo haina pingamizi. Mungu amesema lazima iwe hivyo. Lakini 2, ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza kazi ya kikosi, teamwork. Na teamwork ndio mara nyingi ushinda. Waswahili wanasema ya kwamba kidole kimoja akivunji nini? Akivunji chawa. Kwa sababu hiyo Mungu alihitaji hawa watu waendelee kuunganika pamoja na wenzao. Lakini pia Mungu anasema ya kwamba tubebeane mizigo. Kwa kubebeana mizigo tunaitimiliza sheria ya Kristo. Kwa hivyo mzigo wa makabila 2.5 ambao ulikuwa umeshabebwa, ilipaswa na wenyewe wakawabebe mizigo ya wale makabila mengine 10 ambayo yalikuwa bado hajafanya nini? Hayajabebwa. Kwa hivyo Mungu anahitaji kila mtu amsaidie mwenzake. Katika kanisa yapo mahitaji, wapo watu wana changamoto, lazima tusaidiane. Katika jamii wapo watu wana changamoto, wewe una chumvi, mwenzio ana sukari, wote mnahitaji kula chakula cha mchana na chai ya asubuhi, lakini hamna namna ya kufanya. Badilishaneni, saidianeni. Natumia mfano huo kwa lugha nyepesi, lakini ninachokimaanisha ni kwamba ulichonacho na jirani yako msaidie na yeye aweze kuwa nacho. Hicho ndicho ambacho Mungu anakihitaji katika maisha yetu. Asante sana. Leo hii washiriki wa kanisa la ulimwengu lililogawanywa na utamaduni, lugha na umbali, wanawezaje kufanya kazi pamoja na kusaidiana? Kazi zinafanywa pamoja na kusaidiana kwa kumtanguliza Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja ya kwamba tunajifunza ya kwamba kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana sifa yake, kila mtu ana hulka yake. Hivyo na kila mtu ana tabia ambayo kwa kweli mimi na fulani hatuwezi kukaa pamoja na tukafanya kitu kimoja kwa sababu ya hulka yetu na tabia zetu. Lakini kwa kumtegemea Mungu na Roho Mtakatifu anayejua kubadilisha, yeye atatusaidia tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana. Kwa sababu tunajifunza pia habari ya sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa sababu ni viungo katika mwili wa Kristo, hakuna sehemu ambayo jicho litawasha mguu kakuna jicho. Lazima apatikane mkono ili aweze kufanya nini? Kulikuna jicho. Kwa hiyo lazima tumtegemee Mungu, yeye ambaye anatuwezesha kukabiliana na changamoto tulizonazo kama mtu na mtu, na hivyo kuhakikisha ya kwamba kazi inafanywa kwa kikosi. Pamoja na kwamba lugha, tamaduni na sifa zile zingine zinatutenga, lakini kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukafanya kwa uweledi mkubwa. Nashukuru. Amen, amen. Tunaweza kujifunza nini kutoka katika ukumbusho ambao wana wa Israeli walijenga kwa mawe kutoka katika sehemu kavu ya mto? Tunachojifunza ni kwamba tunahitaji kumbukumbu za mambo makubwa ya muhimu Mungu aliyotutendea. Ukiweza kuweka kumbukumbu ya namna hiyo,
itakuwa ni namna pekee na nzuri ya kusaidia mataifa mengine kukumbuka. Unajua wale ambao waliweka yale mawe baadaye walifariki, na walipofariki lazima vilikuja vizazi vingine vikauliza, kwani haya mawe kwa nini yapo 12 na yamepangiliwa hivi kama mnara fulani? Kwa nini? Ndipo ataambiwa huu ni moja ya miujiza Mungu aliyoifanya katika maisha yetu. Kuweka kumbukumbu ni jambo la muhimu sana, sio tu kwenye masuala ya kiroho, lakini pia kwa ajili ya masuala yale mengine ambayo sio ya kiroho. Tunaambiwa mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa sababu hiyo, hivyo ilivyo kwenye dunia ndivyo ilivyo pia kwenye masuala ya kiroho. Ikiwa Mungu atatenda na usikumbuke, utasahau kumshukuru wakati ambapo unapitia changamoto nyingine. Lakini kwa kuweka kumbukumbu, unaweza ukamsaidia pia mtu mwingine ambaye ana changamoto kama ya kwako, naye akatiwa moyo na safari yake ikaendelea kuwa iliyonyooka na imara, kwa sababu kuna sehemu anakumbuka Mungu alitenda. Amen, amen. Kwa nini ni muhimu kukumbuka historia zetu? Historia zetu zina mambo mengi ya kutukumbusha, na nafikiri historia za kukumbuka nyingi ni jinsi ambavyo Mungu ametuokoa kutoka katika mambo fulani fulani. Ukikumbuka hayo, hautarudi nyuma. Wanasema ya kwamba usisahau yaliyopita, kwa sababu ukiyasahau yaliyopita ni rahisi kurudi kule, na ukikumbuka kule ambako unaenda ni rahisi kuifuata njia bila kuiacha. Kwa hivyo ukikumbuka historia yako iliyopita, itakusaidia wewe kuendelea kusonga mbele, kwa sababu unakumbuka ambako Mungu amekutoa, na unakuwa na uhakika na usadikisho ya kwamba hata yanayokukabili bado utayashinda. Sasa swali la mwisho kaka Mungara, natamani nikuulize wewe specifically ya kwamba ni visa gani vya imani vimekusaidia huenda kutokana na historia ya matengenezo ambayo umewahi kupitia? Vipo visa vingi ambavyo kwenye Biblia, vipo visa vingi ambavyo vinanitia moyo siku kwa siku. Ninakumbuka kuna visa 3 vya Elisha, nafikiri kama sijasahau ni Wafalme wa Kwanza sura ya 4, kama sio ya 4 ni ya 17, ninachanganya hizo sura mbili. Pale kuna visa 3 vya mambo makubwa ambayo Mungu aliyafanya kwa watu wake, na hivi visa vinanitia moyo katika changamoto ambazo naweza nikawa ninakutana nazo zinazofanana na hizo. Lakini pia hata kisa cha bahari ya Sham na kisa cha kuvuka Yordani. Bahari ya Sham kwenye kitabu cha Kutoka, nafikiri kama sijasahau ni sura ya 14, Mungu anawaambia songeni mbele tu. Songeni mbele tu. Hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Kwa hivyo hivi visa vinanitia moyo kwamba katika changamoto zangu sipaswi kurudi nyuma, sipaswi kukata tamaa, sipaswi kuangalia pembeni, bali nisonge mbele kwa imani nikimtazama jemedari, yeye ambaye ameshinda naye atanishindia. Amen, amen, amen. Basi barikiwe kaka Mungara, na huu ndio mwisho wa somo letu la 4. Mungu akubariki ndugu mpenzi mtazamaji, na kabla hatujafunga tupate ombi. Karibu kaka Mungara. Asante, na tuombe. Bwana wetu na Mungu ishie milele, asante kwa wakati huu mzuri. Asante kwa somo ambalo umetupitisha katika wakati huu tukijifunza habari ya ukuu wako kuwavusha wana wa Israeli katika mto Yordani, na safari ndefu ambayo uliwatoa. Jina lako litukuzwe. Sasa tunakuomba kwa ajili ya safari yetu ya kiroho, safari yetu ya kiimani ambayo imejawa changamoto nyingi za kiulimwengu, za kidunia. Tunatingwa na mambo mengi ambayo wakati fulani yanaweza yakawa ndio mito yetu ya Yordani. Yehova, tutie nguvu, tutie moyo ya kwamba hata katika hayo bado ushindi upo, kwa sababu wewe umetuahidia ushindi. Asante kwa sababu utafanya hivyo na kuzidi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Amina. Basi Mungu akubariki mpaka wakati mwingine hapa katika Tosi TV Network. Na ikiwa vipindi hivi vinakubariki, kumbuka kushare, lakini pia kugusa subscribe hapa chini ili uweze kupata ujumbe pale tunapoweka video yoyote katika channel yetu. Mungu akubariki sana.